Mradi huu wa Julius Nyerere ndio kwa kweli uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Ni lazima kila mtaalamu katika eneo lake azingatie hayo. Awe mfagizi, awe mkandarasi, awe mtu yeyote anayemsimamia mkandarasi. Kufanya kazi kwa kasi, kufanya kazi kwa ubunifu na kufanya kazi kwa usahihi. Hadi sasa mkandarasi tumemlipa jumla ya shilingi trilioni 1.67 kati ya trilioni 6.55, sawa na 25.52% ya malipo yake na sawa na 100% ya kiwango alichotakiwa kulipa. Tunafanya kazi usiku na mchana katika viwango vinavyotakiwa na mkataba ili kuhakikisha kwamba mkataba huu unatekelezwa kwa viwango. Kazi zote zitaendelea kufanyika kwa usimamizi. Na kama mlivyosikia, sisi hatuna Jumapili wala hatuna Jumamosi na hatuna Christmas wala hatuna mwaka mpya. Kwa hiyo ni muendelezo usiku na mchana, lakini tunajitahidi iende kwa kasi na viwango kwa usahihi unaotakiwa. Tulisimamia maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais aliyotoa kwamba tuanze utaratibu wa kuangalia namna ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kuhakikisha kwamba haviharibiwi na maji hayapungui hata kidogo. Umeme huu utakuwa kama moyo kwa maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Tuna commitment ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya ili jambo, tunalifanyia kazi kwa dhamira ya dhati ili kuweza kusukuma mradi huu.